Nyuma yangu hapa kuna msichana anaitwa Clarice Benson. Anaitwa Clarice Pendo. Huyu msichana alitoka Kenya akaenda Saudi Arabia kufanya kazi na ofisi inaitwa Skyways Global Services. Namba yake nimepeana hapo chini. Huyo agent anaitwa Sara. Sara Kibebe. Sasa na ofisi ya Saudi Arabia ilimpeleka inaitwa 𝐢𝐭𝐲𝐲 Recruitment Office. Nimepeana namba yake hapo. Huyu msichana amefanya kazi for 18 months Saudi Arabia. Musikize vizuri what happened to her. Ndio huyu ako hapo hospitali. Ndio mnamuona amekaa drip hapo hospitali. Huyu msichana ako kwa hali mbaya sana. Nimejaribu kushare situation yake kila mahali. Na tunataka apate msaada. Nimeongea na Sara. Sara na yeye ako reluctant kumsaidia kwa sababu naona anataka kutetea Mwarabu sana. Huyu msichana alienda alikunywa chai yenye ilikuwa kwa meza ya Mwarabu, alipasha moto akakunywa. Ni kama chai ilikuwa imetiliwa sumu ndani. Tuseme tu food poisoning. Hasa huyo msichana bila alizipu mara ya tatu akasikia kama anachomwa koo, then tumbo ikaanza kumuuma. Ameumwa tumbo continuous. Huyu Mwarabu alimpeleka hospitali hapa mnaona hapa nyuma. Then amepelekwa hospitali mara tatu lakini there is no change. Miguu inaganda. Akiambia agent wake, agent anasema hiyo ni mentality. Yeye sio mgonjwa, anadanganya. Ukiona hali yake sio mzuri, tushare hii video huyu msichana aweze kusaidika. Ukiwa na nafasi pigia hao watu hii simu. Watafute, niliona wana respond WhatsApp hii ofisi ya 𝐢𝐭𝐲𝐲 Recruitment Office. Sara ni wa Kenya. Tunataka kuona huyu msichana ameokolewa kutoka kwa hiyo nyumba. Huyo Mwarabu anasema hawezi muachilia atoke kwa hiyo nyumba kwa sababu anajua Kenya alifanya. So hataki kumwachilia arudi hata kwa ofisi, anasema atakufia kwa hiyo nyumba. Hatuwezi ona dada mwenzetu akikufia kwa pahali alikuwa ameenda kujitafutia riziki, na agent anajaribu kutetea Mwarabu because hataki kulose clients. Tunataka kuona kama Clarice amerudishwa nyumbani apate matibabu. Tumbo inauma kabisa, huyu msichana amejieleza. At least tuone vile Clarice anaweza kusaidika. Familia yake inahangaika, mzazi wake analia kila siku. But inasema watu, naambia watu msichoke kusaidia wenzenu. If you see this video, share hii video, pigia hao watu waokoe huyu msichana atoke kwa hiyo nyumba ya Mwarabu. Hatuwezi uza maisha ya msichana wetu, our own sister, ahangaike kwa mikono ya Mwarabu kwa sababu mtu alikuwa amemuuza half a million. Maisha, we need to value life. Hivyo ndio naweza ambia watu. Ni Clarice Pendo kutoka Kenya. Mba msaada wenu jamani, nisaidie. Nimetafuta msaada mimi kwa ofisi lakini nimekosa msaada. Nikatafuta msaada pia kwa agent yangu lakini nikakosa. Nitafuta msaada nirudi nyumbani, hali yangu ni mbaya. Nimepewa huduma huku lakini sasa hali yangu bado haijakuwa vizuri. Saidieni jamani. Saidieni nirudi nyumbani. Hali yangu sio nzuri. Halahala wadau, wakati imefika wa sisi kama Wakenya kuongea na sauti kubwa. Kwa nini wasichana wetu wanauawa Saudi Arabia kiholela holela na tuko na serikali na imenyamaza? Ni nini serikali yetu inahitaji ndio ikuje kurescue watoto wetu? Kila siku mnaongelea mambo ya ushuru, tax this, tax that, tax this, tax that. Lakini hiyo pesa mnakusanya yote, bado mnakataa kusaidia Wakenya wale wanalipa hiyo ushuru. Wasichana wale wa Saudi Arabia ndio wanalipa ushuru mingi sana igalf. Lakini hao ndio wanateseka kabisa, na hao ndio wamewachiliwa kabisa na hii serikali. Wasichana wale wetu wanafanya kazi za nyumba, ndio wanalala na chakula moja kwa siku na kazi masaa 15. Wasichana wengi hata wakigonjeka wanapewa panado wapeleke hospitali. Wanadhulumiwa kiakili, kimapenzi na kila kitu. Lakini serikali ya Kenya iko imenyamaza, iwasaidii na chochote. Lakini wakituma pesa mnakata ushuru kwa mita. Hamtaki kuwasaidia. Saizi riziki amekufa mnajifanya msikii. Msichana Mkenya akikufa mnaweka pamba kwa masikio mnajifanya askii. Lakini ushuru wakituma pesa, ushuru mnakata bila huruma.
Ni serikali gani itanyamaza wakati watoto wao wanauawa, wanauawa kiholela holela tu? Na hakuna kitu mnafanya. Oneni serikali ya Filipino venye inajali watu wao. Oneni serikali ya Filipino venye ina protect watu wao. Tunataka serikali ya Kenya iwajibike. Wakati umefika tuambiane ukweli. Hakuna kadama atafanya kazi bila chakula. Sisi ni wa Kenya, sisi ni wa Afrika. Wacha hiyo mchezo mumezoesha Waarabu hapa. Ati wasichana wetu wanapatiwa chakula mara moja kwa siku. Wasichana watastahili kupatiwa chakula mara tatu kwa siku kwa sababu wanafanya kazi 15 to 16 hours. Wanastahili kukuwa na at least 1 to 2 hours rest kwa siku. Wanastahili kukuwa na one day off kila wiki. Wanastahili kukuwa na vacation money benefits zote. Hizo vitu zote tuna demand sasa. Tuna demand hizo vitu zote zikuwa kwa contract. Tunataka kuona contract ya kadama inasema nini. Na tunataka kuuliza serikali ya Kenya, ni nyinyi mli approve hii contract mbaya yenye inatesa watoto wetu ama mjuangi kile kina happen? Ni nani ana approve hizo contract? Ni nani anaidhinisha hizo contract? Ama zinapitanga tu juu ya hewa, hata mjui wasichana wa Kenya wanalipangwa pesa ngapi? Tunataka kuona serikali ya Kenya ikiingilia kati hii mambo ya riziki. Tunataka kusikia serikali ya Kenya ikiongea. Na serikali ya Kenya isipoongea, tutajua hata nyinyi mnafanyanga kazi na hawa maagent. Kwa nini mkubali hawa maagent wawachilie watoto wetu wakufe? Na nyinyi ndio serikali mnastahili kuchukua hatua. Sasa ni team strong. Okay, mimi nimekuja hapa kuwaambia usiwai trust hawa watu kabisa ati kwa sababu unaona mnacheka cheka na wao. Saizi kuna my friend amerudishwa Kenya. Na walikuwa in very good terms na bosi wake, walikuwa wamesikizana vizuri, hawakuwa na ubaya yeyote. Lakini tu bosi wake ameenda tu akakuja na polisi, na yeye hata hajui what's wrong. Akaitishwa tu simu, akapatiana simu kuangaliwa, ni kama huyo madam wake alikuwa anajua iko na picha ya mtoto wake, na hakuwa hata amemwambia asiwachukua watoto wake picha. Akapatia na simu, akapelekwa kwa polisi. Kupelekwa kwa polisi, wamekesi. Kesi ikawa basi arudi Kenya kwa sababu hata alikuwa anataka kufungwa. Akaenda akakaa ofisi siku kadhaa alafu akarudi. Sasa amerudishwa Kenya kwa saa hizi yako Kenya. Sasa mimi venye naweza waambia, kama unajua maybe umeambiwa usiwahi chukua watoto, hawa hata inakuanga ni kama place zote usiwahi chukua mtoto picha. Not only watoto, pia unaweza pata kwingine, maybe umeambiwa usi TikTokie mahali fulani. Ukishamaliza TikTok yako, make sure ikijisave kwa gallery. Hiyo time unaifuta. Usigoje atikae hapo hadi anakuja kuipata hapo. Ukimalizana nayo unafuta. Sasa hadi kama mko in good terms na wao. Na sana sana kwa wenye pia wana home, wanatafutiwa hizo petty cases. Unapata anachukua simu yako anatafuta kama kosa, kama umepiga mtoto picha, vitu kama hizo. Kama ume TikTokia please, alikuambia usi TikTokia, anakuanzisha cases za ujinga. So be careful.